tupate neno la uongozo tutasoma kwa lugha Kikuyu uria uikaraga na maathani makwa na kama imenyagirirai ucio nowe unyenda nake uria unyenda ni arendagwo ni awa ona niĩ nĩ ndĩrĩmwendaga na ndĩmwonithagie o wee Bwana asifiwe. Mtakatifu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Ni asante ni kwa sababu ya siku hii ya leo ambao umetupa ikiwa zawadi. Umetuhifadhi, tuko hai, umetupa afya njema na ndiposa tusema ni asante. Kuna mambo mengi ambayo yamezunguka ulimwengu, lakini yote umetutenganisha. Na wakati huu tusema ni asante. Hata kwa ajili ya neno lako ninapolizungumzia kama ambavyo tumesoma, nitumie kama chombo cha dhamana kwa ajili ya ushirika na wengine wote ambao watasikia ujumbe huu katika mitandao, na katika jina Yesu Kristo tuombe na kuamini. Nataka kuzungumza juu ya mada ambayo nimeipea title ama theme, Discerning the Voice of God, kuitambua sauti ya Mungu. Discerning the Voice of God, kuitambua sauti ya Mungu. Na mambo ya nyakati ambayo tumesoma ya pili, second Chronicles chapter number 18, tumesomoa vizuri kuanzia 1 hadi 13, na tumekuta wafalme wawili pale. Mfalme mmoja ni wa Yuda na mwingine ni wa Israeli, wale ambao wanafanya tii ama idolatria, inajulikana kama Northern Kingdom na Southern Kingdom. Na kwa hivyo Jehoshaphat ambaye alikuwa amemiliki ufalme kupitia laini ya mfalme Daudi, ambaye Mungu aliahidi kwamba atamilikiwa Daudi na kufadhi ufalme wake milele, basi alikuwa ni mfalme wa Yuda. Naye Ahab alikuwa ni mfalme wa Southern Kingdom. Na kwa hivyo kukawa na nafasi ya wao wawili kukutana, ni kwa sababu Jehoshaphat alimhimiza kijana wake amuoe binti yake Ahab. Na mambo haya yalikuwa yakitendeka, hata siku hizi mambo kama haya yanatendeka wakati wa familia zinashikana kwa ajili ya harusi. Na kwa hivyo ikawa sasa wamekuwa ni mashemeji. Na kwa hivyo mfalme Jehoshaphat akaenda kumtembelea mfalme Ahab, na alipomtembelea, hiyo ndiyo hadithi ambayo tumesoma katika Mambo ya Nyakati. Kwa hivyo ukiwa na nafasi, ukirudi nyumbani, unaweza soma 17, 18 na 19 ili uweze kuelewa zaidi ninapozungumza juu ya mada hii, Discerning the Voice of God. Na ni jambo nzuri, ni kwa sababu sisi ambao tuko katika kizazi cha leo tunajiuliza, je, Mungu anaongea? Hilo ni swali ambalo kila wakati huwa tunajiuliza. Is God in action? Gaie kuo, Mungu anaongea? Tuna Mungu wetu hapo, wakati tunakuja kanisani kama siku ya leo, you want to hear God. Unataka kusikia Mungu akizungumza, akikutana na mambo yako, akikutana na hali zako. Na hiyo ndiyo tunayotamani. Wakati ambao tunakuja kanisani, if you come to church and you don't experience God, you don't see, umuoni Mungu akizungumza na wewe, umuoni Mungu akizungumza na hali yako, wakati mwingine unaweza kata tamaa. Unapoenda shule, unasoma kwa bidii, haupiti mitihani, hauoni mitihani yako ama masomo yako yakikupa faida, jambo hilo ulifanye, utakata tamaa, utasema umechoka. Kama ni kazi, hauoni mshahara, hauoni manufaa yote kwa ajili ya kazi hiyo, basi utakata tamaa vile vile katika imani. Na niposa ninapozungumza juu ya kutambua sauti ya Mungu, ni jambo la maana sana. Discerning the voice of God, ni lazima tujue Mungu anazungumza na sisi kwa njia gani. Kwa hivyo niposa katika somo hilo, Jehoshaphat anaulizwa na shemejiye, je, sasa kwa sababu sisi ni mashemeji tumekula pamoja, utanipeleka vitani kwa sababu nina adui ambao nataka kwenda kupigana nao? Basi anamwambia,
mimi na wewe tumashemeji, mimi na wewe tumarafiki, na watu wangu na watu wako ni sawa, jeshi langu na lako ni sawa, basi nitakupeleka. Lakini kabla sijakupeleka, ningeomba tuulize Mungu. Ningeomba tuulize Mungu. Na hilo ni jambo ambalo ni la maana sana. Ninataka ulielewe niposa nimenejelea pale. Ningetaka kabla tujaenda vitani, ningetaka tumuombe Mungu tumuulize kwamba inastahili twende. Naye Ahab kama mfalme akasema basi ni sawa. Alikuwa amekusanya watu manabii waliokuwa kumpa habari. Basi akawaita na wote kwa kauli moja wakasema mfalme nenda vitani utashinda. Lakini Jehoshaphat ambaye nimewaelezea kwamba ufalme wake ulikuwa umeteuliwa kwa sababu alirithi kutokana na uzao wa Daudi, alikuwa amemjua Mungu anazungumza na njia gani. Alikuwa ameandamana na safari ya Mungu na alijua watu wanaoongea kwa niaba ya Mungu. Ndiyo kauliza, tumesikia hawa watu vile wamesema, je, hakuna nabii mwingine wa Mungu? Basi ndiposa mfalme hapo akasema ndiyo kunaye, na tumesomoa vizuri sana Mikaya, lakini Mikaya simpendi. Huyo ni mfalme anasema, lakini Mikaya simpendi. Kwa nini? Kwa sababu hatabiri lolote ambalo ni jema kwao. Basi Jehoshaphat akamuhimiza mfalme na Mikaya akaletwa. Na Mikaya alipoletwa akasema, akaambiwa ule mtu aita kwa farafara, akaambiwa hao wengine wote wamesema mfalme atafanya nini? Atashinda. Hadi mzamaki ya bibara ili ni wakati ni ya kota na menjelera waka kuwali ya hali wali ule kwa kimara kate manali. Na labda hata sisi maisha yetu ya kila siku yako namna hiyo. Siku ishi ile, waenda shukuru jagari. Sotoko ni manani? Waenda wera mwe gani? Kwa kwa hindi kwa wera kwa kalu tiri? No? Ni mwe? No? Na kitu kwa manani? Na doze makuona talika wako? Talikuwa kwa giri ile. Na hivyo naambiwa hawe jina wote, rubo nolo rubo. Na hivyo imekuwa desturi yetu, na watu wanaona kama ni kawaida, na wanaona kama hivyo ndivyo Mungu amedhamiria maisha yao. Basi Mikaya akasema ni sawa, lakini mimi nikisimama mbele ya mfalme, sauti nitakayosikia kutoka kwa Mungu, hiyo ndio nitakufanya nini? Nitanena. Kwa hivyo sitaendelea na somo hilo, lakini ningekuomba uendelee na somo hilo ukienda nyumbani, ili uone vile ambavyo mambo ya nyakati yanasimulia. Kwa sababu madhumuni yangu ni kukuelezea na kufike kiwango cha kuweza kuelewa. Na ndiposa somo la pili ambao ni barua ambao tunaipokea, Warumi 2, inatuangazia maisha ya wakati huo na vilevile ni maisha kama siku ya leo, kwamba watu waliishi vile katika nchi yao na kama vile ambavyo tunaishi, na kuna mambo mengi tunaendelea kuyafanya na inakuwa ni mazoea kama ambavyo nimetaja. Ni kwa sababu watu wote, mambo yote yanaonekana kama ni sawa. Kwa mfano wakati huu sasa tuko katika kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Watu wanazungumza na wanaonekana ni wazuri. Lakini wale ambao wana nafasi ya kukumbuka uchaguzi ambao tumeendelea kuwa nao, sikumekuwa na vita hapa Rift Valley. Na si tunajua watu wengi walihusika katika hivyo vita. Si hata tunajua kuna mambo ambayo yaliendelea katika mahakama kuu ya dunia. Na kuna watu walitajwa. Je, wameoga na sabuni gani? Ndiyo sasa wakiongea wanaonekana kama ni maraika. Mnanielewa vile nasema? Kwani ni sabuni gani wameoga nayo ili sasa wakiongea wanaonekana ni wakombozi?
Na wakati mwingi wanadamu wanasahau. Kwa hivyo Paulo anasema kwamba dunia imefika kile kiwango. Leo natenda jambo hili na ni jambo mbovu. Ukifika pale unaonekana kama wewe ni malaika na ni mtu mzuri. Na watu wanakubali hivyo. Na watu wanakubali hivyo wanasema akakira tunaye tunyake. Oro arusi. Inakuwa kama ni mazoea. Na hivyo ndivyo Paulo anasema kwamba dunia imeingia mchafuko. Na watu hawataki kuona na hawataki kusikia naye Mungu anasema nini kuhusu mambo hayo. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu kuelewa kwamba dunia imeingia katika hali hiyo na itakuwa ni vigumu sana kugeuza mafikira ya watu na kuambia vitu vingine. Na ndiposa Mungu anapozungumza na vizazi anahitaji sisi kama kanisa, sisi kama wazazi tuweze kuzungumza sana na kuwaelezea watoto na vizazi vinavyokuwa ni wapi tumetoka na tunaelekea wapi. Kwa sababu kwa mfano katika jamhuri yetu ya Kenya, 65% ni wanalika watu ambao wako chini ya miaka 35. Na kwa hivyo ni kusema kwamba kuna vituko na mchafuko mingi imefanyika hawakujua. Sasa mnaposema mtu huyu alihusika katika maangamizi, Matioli. Kwa hivyo wao hawataelewa mnasema nini ubaya wa mtu. Ni kwa sababu mmenyamaza kusema. Hata ukiona hivi huyu mtu amehusika katika mambo haya, hatutaki kuongea ukweli. Ni kwa sababu tunadhania labda hiyo haitasaidia. Na watu wanaosahau ukweli wao, basi wanakuwa watumwa. Waswahili wamesema neno hilo, mwachamina ni nini? Ni mtumwa. Watu wasiposema ukweli wao wametoka wapi, basi hawana mwelekeo wa kuweza kufika. Na niposa nataka kusema kwamba ni kwa nini Mungu akachagua kuandika mambo ya nyakati. Why did God decide to give us in the Bible Chronicles? Chronicles ni kumaanisha maondo mara na koreto meditate. Ili usije ukasahau kuna mambo kama haya yafanya nini? Yalitendeka. Na uweze kujifunza tawadumbogeni mwikiate. Ni mutare uweze kujifunza katika mambo haya na zile hatua zilitendeka, ili uweze kujua Mungu katika hali hiyo alisema nini na kulikuwa namna gani. Kwa hivyo ninapozungumzia pia mada hii discerning the voice of God, inamaanisha nini? Lazima tujue Mungu ananena namna gani. Mungu huwa anawainua watu wake. Alimuinua Musa, alimuinua Joshua, na wale walizungumza kwa niaba ya Mungu. Ni kwa sababu walimuelewa Mungu na wakawaelekeza wana wa Israeli ili waweze kumheshimu Mungu na Mungu aweze kuwa Mungu wao. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati ambapo Mungu anamuinua Musa, anamuelekeza, anamwambia sasa nimekuja kukomboa wana wa Israeli kutokana na utumwa wao. Na ni miaka mingi iliyokuwa imepita. Na Musa anamuuliza, kwani umekuwa wapi Mungu? Haiwezekani, mimi kiwango ambacho nimefika siwezi kufanya kazi kama hiyo. Na Mungu anamuandaa, na diposa Musa anaelewa. Hedelea kwari crashes. Gayari okwo. Onomuthi gayari ke? Tashenjegi anotakatuka. Kwa hivyo, huyo ndiye Mungu ambaye ninazungumza juu yake. Na kwa hivyo ni vizuri kuelezea hivyo. Na Musa ndipo alipoelewa, akaenda kuambia wana wa Israeli, Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo alijifunua kwangu nikiwa Midiani, nilikokuwa nimetoroka kama muuaji. Amenituma nikuje ili niwaambie sasa ako tayari kuokoa kutokana na utumwa. Wakamtazama wakauliza, kweli Mungu amezungumza na wewe? Ndio. Na ni vizuri sasa mkubali kuandamane ili ni muweze kujua kweli amezungumza nami. Hata
wakati mmoja dadake akamtazama akamuuliza, "Dayusio kwaraki ya kanaleta kijani hiyo." Kwa Mungu huongea lakini anachagua. Anachagua watu na hao watu unaposikiliza na kufuatana nao unajua kweli ni gayore katia oralia. Kwa hivyo ni vizuri kujua hivi. Hata sasa hivi Mungu angali anaongea. Bali kusikia sauti ya Mungu kupitia Musa wakati ambapo nyoka walituka waliteremshwa wawane na Musa akamwambia, "Unaona hii nyoka nimetengeneza hapo? Atakayetazama atafanya nini? Atapona." Walitazama walipona, wengine walikataa wakafa. Wanadamu mnapoelewa waje Yesu. Hao meohendo wanukio. Da kamera ile kile hao Yesu kiwa bila hao. Ole uko mwitikia ni hapo na moyo wake. Hatiri yodoke ni lazima kwa imani. Kwa hivyo ni vizuri kusikiliza sauti ya Mungu na kujua Mungu vile ambavyo amefanya kupitia vizazi vyote. Mungu aliendelea akawainua, akainua Yoshua, akainua makuhani na wote wakazungumza kwa niaba ya Mungu na waliokubali wakaweza kupata wokovu wakati wa kizazi chao. Aliwainua manabii. Alimuinua Elija, alimuinua Elisha. Na walizungumza kwa niaba ya Mungu na wakafanya mambo makubwa katika wakati wake. Na vile ambavyo tumesomewa na kiongozi wa ibada, neno na muongozo, Yohana, injili kama ilivyoandikwa na Yohana, unasema kwamba Yesu Kristo ndiye aliyezaliwa na ndiye neno la Mungu. Na yeye ndiye amekuja ili tujue ukweli wote. Na Yesu akawainua wanafunzi waliokuwa pamoja naye na akatuelekeza. Na siku hii ya leo tunasema yeyote atakayemuita Mungu katika jina lake Yesu Kristo atapata wokovu na makubwa yatatendeka. Mungu anaongea. Aliongea kupitia Yesu na hata siku ya leo amesema hata kuacha watoto yatima. Ataendelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya Roho Mtakatifu. The Holy Spirit of God yuko pamoja nasi. Kanisa liliinuliwa na hata siku ya leo linaendelea kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Hivyo ni vizuri kujua Mungu anaongea na sauti yake kwa namna gani. Na ukikosa hao wote, Biblia hii ni neno la nani? La Mungu. Na ni walali ya dini wake likandiro kitu. Kwa hivyo wako wakili kandiro wiki, ni ukuigwa kanyangi kakia? Kakia lia. Kwa hivyo, ndipo siku ya leo, tumesoma neno hilo ili usikie vile Mungu alivyoongea na vile anavyoendelea kuongea siku hii ya leo. Biblia hii imewekwa katika simu, imewekwa katika mitandao. Naomba tuisome. Naomba tuisome ili tuweze kuelewa Mungu vile anavyotaka tuelewe wakati huo ambao tunaishi. Mungu anataka tujenge imani. Na hatuwezi kujenga imani bila kusikia sauti yake. Tusikie makuu ambayo ameyatenda ili tuweze kumtii. Kwa sababu huu ni wakati mgumu na sio wakati rahisi sana. Katika Waibrania 11:7. Kama una Biblia unaweza fungua. Kwa sababu nimesema wanaongea kuibua cha gere higura kile kaneodo. Odaone. Hata ukataka kumsikia na kuandika henya, fungua Biblia ufanye nini? Usome. Waibrania 11:7. Ni kwa imani Nuhu alijenga safina, akaiokoa familia yake. Yeye alimsikiliza Mungu na akamtii. Wakati ambapo Mungu alimuhimiza na kumwambia kwamba wakati umefika wa kuiangamiza dunia yote. Nuhu akakubali akajenga safina. Haikuwa rahisi. Kwa sababu alijenga safina, siku zinaenda, watu wanakuja, wanaona vile anajenga, anamuuliza, "Nuhu kae wapi?"
eno dhambi na waka gale eka umelela kawaru walile kwa doko nago kitao kuna jana siya kuna nyuto kaka mwenaye nika wiki wani nile tikiasa jake sawa dunia waka kunina ke kunina anakuja kumaliza dunia na mvua itanyesha mvua kubwa sana mvua naye pia ida yule kijakari do wama raka uhumbeone mahali kwa kile kile kwa kutawashia Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Ni Mungu anaongea na ameongea na Nuhu na amemwambia vile anatakiwa kufanya nini? Kufanya. Lakini kwa imani akakubali. Naye akaendelea. Lakini Biblia inatuambia neno la Mungu kwamba mvua ilifanya nini? Ilinyesha. Mvua ilinyesha. Kwa hivyo ni lazima tusikie sauti ya Mungu na tujue vile Mungu ambavyo amefanya. Na nakupa tu mfano Mungu akiongea. Ningetaka sasa uangalie Mwanzo kiabirini 11. Mwanzo 17. Naweza andika nenda kuangalia nyumbani kwa sababu kwa muda ninaenda haraka kidogo. Mungu anakuja anaongea na mzee kwa miaka 99. Naye jina lake ni Ibrahimu. Mudhuru wa miaka mirongo kenda na kenda na matire mwana na magere pia na horosho gengate ogatira akamwena tile nimekuita utoka kwa watu wenu nitakuwa Mungu wako na nitakufanya baba wa mataifa. Miaka 99 anaenda anaambia baba yake kwa sababu alikuwa hai wakati walikuwa naishi miaka mingi, anamwambia vile Mungu amemwambia, anaambia ndugu zake, namwambia vile tunaona naonekana kama wewe uko na mental health. Saizi watu wanaongea kameme radio warwa hata warwa mbeshi. Ona watu wana taarima shida wiki kate. Warwa leti. Lakini naambia mimi nimesikia sauti ya Mungu basi. Akaambia mke wake Sarai. Mungu ameniambia si twende. Basi mke wake wakaenda. Akachukua mtoto wa ndugu yake ambao alikuwa akiishi naye. Wakaanza safari. Huyo ndiye baba wetu wa imani Ibrahim. Na kweli Mungu alimfanya baba wa taifa na kaweza kumfanya mambo mengi, alimbadilishia hata jina lake. Kwa hivyo Mungu ameongea na wazazi wetu wa imani na hivyo ndivyo nataka kukuambia. Na waliweza kusikia sauti ingawa walikuwa kishi miongoni mwa watu ambao hawakubali bila ambavyo waliwaambia. Ningetaka utazame Kutoka 15. Kutoka 15 mstari wa 26. Dhama iko mimi na idhamu. Mungu anazungumza na wana wa Israeli anawaambia hivi. Mimi ni Mungu wenu. Na sasa kuendelea mbele kwa sababu nimewakomboa kutoka minyororo ya Farao. Na mliona vile ambavyo niliwaangamiza. Sasa kuendelea mbele. Mkinitii kama Mungu wenu. Shida ambazo wa Misri walizipata nyinyi hamtazipata. Hata magonjwa yataondoka. Hamtapata shida hizo tena. Wote niuliza mchungaji vipi unavyosema? Ndio, Mungu alisema hivyo. Lakini bado tunapata shida, hata corona iko. Na imeshika dunia kila mahali. Lakini Mungu amezungumza, amesema mkiendelea kuzishika sheria zangu, nitawaondolea magonjwa, nitawaondolea shida zote. Inawezekanaje Mungu amesema hivyo hata tuletea magonjwa tena na tunazidi kuona shida zikiwa zimekita? Ni kweli zitaendelea kukita wakati ambapo tutakataa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri siku hii ya leo Bwana aweze kutusaidia ili tuweze kujua kwamba Mungu anaongea na anazidi kutuhimiza tusikie sauti yake. Ndiposa Yesu amesema maneno haya. Wale ambao wanaotii sheria zangu na wale ambao wananipenda nami ninawapenda. Naye baba yangu pia anawapenda. Yohana 14 mstari wa 21. Wale ambao wanatii amri zangu na wale ambao wananipenda nami ninawapenda na baba yangu anawapenda.
na mimi nitajidhihirisha kwao mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ingawa shida hizo kama ambavyo tumesoma katika Kutoka 15 ziko, lakini sasa Mungu amesema it is a personal relationship. Wewe ndio utachagua. Wewe ndio utachagua kama Ibrahimu, wewe ndio utachagua kama Nuhu, ni wewe utachagua kama Musa, wewe uweze kuelewa sauti ya Mungu isikie. Na ili wewe uweze kuwa na uhusiano pamoja naye Mungu, naye Mungu utamsikia. Mungu utamsikia na atakuokoa kutokana na mambo haya yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni vizuri ili uweze kuelewa kitu nao sema. Huyu ni mfalme Ahab na huyu ni mfalme Joshua. Wana jambo ambalo wamekubaliana waweze kulitenda. Lakini Ahab ameita wanabii wa uongo. Joshua anasema ndio tumesikia vile wamesema. Lakini je, hakuna nabii mwingine ambaye anaweza sema bila Mungu amesema? Basi anasema ndio kuna Mikaya. Lakini huyo asemi mambo ambayo anataka kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu no kaino akora kialia. No uraalia. Dorata na mwana wa Daudi tante. Oigua. Hapo yote yale na kuchukua mambo ya kukuitu. No kejanga. Kayao matere. Wadi nyoke ori. No ubira we kate. O ubira. Uwe ni kwa yaruga. Na niugite na kaya ushokera. Todo damu miroko ini. Nemo madani ikomi. Kana tikuwa. Na nemo ubite vega ule akayare. Arauga atirele. Dukana iye, dukana oragane, dukana zaranie. Nakita ugiti ogo. Dukana igile mudu lioke kire. Dukana shumi kire. Nakita ugiti ogo. Ura ayoki ogo. Na niugite. Ugo kiro wame ha ugi atirele. Ugo ukanya ugite niko kweta we. Uwe kanadeko uwale. Arauga atirele. Ali amati yaga manda ni mako. Na ni manye dete. Na ni nikume. Nikume na. Na niti kwara uodika iwao. Na akame kama kume. Kwa hivyo ndivyo Mungu anavyo sema. Na naniposa Jehoshua tena sema. Hakuna mwingine ambaye anaweza ongea sauti ya Mungu. Basi Mikaya anakuja anaulizwa. Ah, wengine wamesema hivi. Na wewe pia useme kama wao. Anasema hapana. Nikiwa hapa bila Mungu ataniambia uwe niko mikate. Niwaguga. Kwa hivyo ni nafasi ambayo tunapewa katika maisha haya ambayo ni mafupi sana, ili pia tuamue ni vipi ambavyo tutakavyokubali kusikia sauti ya Mungu. Kwa sababu ni wengi wameinuka. Hata sasa makanisa ni mengi sana. Na watu wameinuka, makanisa aina yote na watu wameinuka na wanazungumza na wanasema gainia kapya neuga. Zepekeri, abobeketehia. Ametengeneza pembe kubwa sana. Naambia mfalme, heishi ile. Ogu wale, nishio wote kuhorana na ke? Nasikia. Uwe na yao kito wote kero wali ya. Na ugaia uwe, uwe wonga inishio la mkile dote ke, nishio kane kere. Ate tukwe nore ukurwa. Lakini Mikaya nasema mfalme. Tuleke ya tukuraka mwoyo. Aha, mwagi, kuu, dosho kaleke. Kwe mwoyo. Enda usome maneno haya. Toleka ya ne Mikaya warauga. Lame, mwagamaki daugiri onaje na ngena maudu mega. Amu, lige toleka ya tukuraka mwoyo. Wadi ya bala imeyo, dosho kaleke. Kwe mwoyo. Aikiwa nae, kwa roni mwoga. Akimuikia tera. Ginyaria ashoka. Noda ashokire. Hiyo na ome nifukuli uriaka. Hakurudi. Lakini, Jehoshaphat alirudi kwa sababu alikuwa anampenda Mungu na yeye ndiye ambaye alisema nabii huyu wa kweli aletwe. Lakini Mungu ana jambo juu yake. Swali ambalo Mungu anauliza, kwa sababu ukiendelea kusoma 19 utaelewa, anasema ni kwa nini wewe Jehoshaphat unafanya urafiki na watu waovu? Wewe ni mtu mzuri, lakini kile kikundi ambacho unaingia
hayo ni maneno yaliyo katika Zaburi. Ukiita identity yake aliagana. Ni kwa nini wewe unakaa na watu ambao wana midomo michafu na wanafanya mambo machafu? Kwa nini? Ah, hero sio kiwewe. Wacha mambo haya kwa sababu itafanya ujitoe nerusha baraka kwa mtu. Mshale. Mtu mwanitoa ni mshale. Na gayeti kwa karamidwa. Bado lazima utichunge. Lazima utichunge kwa sababu ukiendelea kuishi na watu utaanza kuongea lugha yao. Na nikosa Paulo anasema sisi tuko katika kizazi hiki na ni lazima tujichunge. Kwa sababu mambo haya yametuzunguka. Na kwa hivyo ni lazima uchague. Kwa hivyo wakati mwingine anasema kuwa Mkristo sometimes ukajirudi. Ukora mwana ni waliokuwa gara hata. Na niyo kwekora heku mwore na kundi noka iwa dugu katia. Tuhuthi. Na ni sawa. Kwa sababu ni uchaguzi umefanya. Mwana kwenda kujera nuhu ni alihara. Sabtu ni rumelo ni alat tahap nak kawal itu tu, orang mulai kan dia ni, orang tidak ni alat kawal. Sometimes buat Kristu ini orang nak kama, orang si sah, orang kosa merafiki, orang kosa komret, mana cias. Sometimes buat Kristu tak kau ibu, nanti dasar sah wajah kucah gua, nanti kosa nak aku sema tiap hari ni dalam mana sana. Katika ujumbe huu, discerning the voice of God. And after discerning the voice of God, obedience. Ni lazima utii. Uliaga ya uliete wiki atia? Waheke. Na wafika, Mungu anasema hivi, if you obey my commandments, I'll become your friend. I'll love you. Ni kukweda. Na wakati Mungu anasema atakupenda, ni kumaanisha nini? Chochote ambacho anataka kufanya nini? Atakupa. Mtu kwedete, mtu ambaye anakupenda, kila kitu anakupa. Kwa hivyo ni vizuri, tuendelee kujitahidi katika maisha haya, kufanya mambo mazuri na hasa kujichunga na mambo ambayo yanaweza kutuharibu. Na ndiposa nataka kumalizia ujumbe wangu wa siku ya leo na kusoma kitabu cha Habakuk. Hii ni kule ya Habakuk. Chapter 2. Habakuk chapter 2. Katika agano la kale. Bino ikule ya Habakuk kuigere. Habakuk chapter 2. Ninasubiri kwa sababu ni neno la maana sana wakati huu ambao tunamalizia na wakati ambao tunaishi. Habakuku anasema tazameni bila watu wanatidai, bila watu wanalinga, wanaona tu ni wao. Anasema wamefanya mambo makubwa. Bila watu wanajilinga, kama ni bodyguards ni mbili tatu. Magari ni bulletproof. Tachegari wanaongea magari tabidenge kake. Na watu wanatengeneza mambo kama hayo yanawazunguka na wanasema kama sio mimi hakuna mwingine. kama sio mimi hakuna mwingine. People's president, people's choice. Mambo kama hayo. Itakikorote kamite imio, mauru matijeka aja. Matijediwega. Niene nijue kwa tika. Itagia dika maudu matikikacha. Wanadhidi wa ikudi ya tumia. Itagia kwa hindi kutiri kutu mura? Muradi. Kati tigotea? Jichunguze mwenye uone mambo kama mbawa na kutani. Sababu Mungu anasema bila yeye hatuwezi. Kwa hivyo hapa ndipo nataka kumalizia na kusema watakatifu katika maisha yetu na wakati tutaishi kwa ajili ya imani. The righteous will live by faith. Tutaishi kwa ajili ya imani. Tukutura na tutolie. Nyo wabu kati ya? Wabu ya chukia.
kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tutanyenyekea mbele za Mungu, mtajua kwamba hakuna lolote ambalo sisi tumefanya ili kulinga na kujidai, na yeye Mungu ndiye ambaye anayetupenda, ndiye anayetuhifadhi, na yeye ndiye anayejua kesho ya Kenya. Yeye ndiye anayechunguza roho za mwanadamu. Yeye ndiye anayejua tutaangulia papo wapi. Yeye ndiye aliyekuwa na wazazi wetu wakipigania nchi yetu ya Kenya. Yeye ndiye anayejua hatima yetu hata baada ya kufa kwa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hivyo naomba tunyenyekee sana. Naomba tunyenyekee sana. Tunyihe mundu mbele ya Ngai. Kanigetha Mwathani athi agitemaga njira. Kanigetha atwehererie ing'uki. Hata hii corona na ugonjwa na magonjwa mengine, Mungu amesema vizuri. Ikiwa ni sauti ya Mungu, wekera mask. Weka afya. Wekera. Tunapoonekana wale tia kawatirire, wekera ke mask. Kaya kalia kagoweza atemo? Weza atemo. Kaya kalia igasosho ke? Distance. Sikiriza. Na ikiwa hiyo utaisikia sauti, you become the remnant. Wewe hautiwi kama tigaye. Uwe ati ni kwale na mulimu wetagoki. Corona, noreka ya kiliatia. Aku hota ni ile. Kwa sababu wakati mwingine unaposikia sauti ya Mungu, inachukua muda kuelewa kweli ni Mungu alizungumza. Kwa hivyo tuwe na roho ya kutii na tuweze kunyenyekea. Na tujue kwamba kwamba kwenda mbele kwetu huko mikononi ya Bwana. Na ndiposa unapoingia katika meza ya Bwana, ni Yesu Kristo alisema, ekagayo nigada mkiotia modeli kanaje. Kwa nini hivi kwa ukupusha wangu? Kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo itasuluhisha dhambi yetu isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Na ndiposa wakati Martha alimuuliza Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu angekufa. Yesu akasema, rudi ndoka. Tigana na horosho, rudi ndekatia. Ndoka, nini ukuliuka. Akaenda akamuita dadake Maria. Mariamu alipokuja akiwa amelia sana, Yesu pia akashikwa na hiyo huruma na akauliza, mume mweka wapi? Our submission, our future, our hope, our destiny is in the name of Jesus Christ. Ukiliamini jina la Yesu Kristo, ni jina ambalo lina nguvu ya kufungua milango yote. Jaribu pia nikubalie niseme kwamba ikiwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, hii itakuwa ni ibada yangu ya mwisho katika kanisa hili kabla hatujapasuka. Kwa sababu tuna maombi kwamba tutapasua tarehe 25 Oktoba, is it 24? Tarehe 24, 24 Oktoba ndio tutapasua. Na kwa hivyo sasa ni kuzunguka, nimeanza sasa hapa baraka. Sasa ni kuzunguka makanisa yote ngapi? 11. Na sitarudi hapa. Kwa sababu itakuwa ranet mist. Hata kama nitarudi, haitakuwa ranet Paris. Itakuwa ni ranet mist. Kwa hivyo sitarudi tena hapa ikiwa ranet Paris. Naona watu kwa mugenje tero. Tutatulite. Mugenje tero hiki tutatulite. Naona kia kia? Naona kia programe tulikia imani. Uda mwene ime tinyuene. Tolong dikukurwa mengakuliwa mungkin curwa sabora. Mau tu mau teman beri anu, bos tegi ikai nama. Yesus kira cere. Orang itu orangnya, tinggal mesti kira kira yang dia kau kia udah ni. Orang itu orang lain kalau dia nama. Mada ni itu aku sokir dia kago. Nyalu aku ikutin aja. Nago tuh he, mungkin usia aku ro. Utari lori u, kena dua ke, mai jangan buat usia. Itu dia kira kira nak kira.
Get on a new motor on my head, take a guy on a wedding, take him to your mature, back to get it up, only get 10 days.